Aona mtaka 45 kiri mangobo gaya chushuba inta Sikida wana man Zubura vyari switi msawa dendro ndrumbisi kumalaka Uya saka sama samari Kamandele na ilibeto dole send pesu 45 Abuye Naimu Timbal, Naidi Manuel, Naimu Jondela Stambu Yenzela Naimu 619 Matru, Naimu Gadomi Kat, Naimu Maos Uka Ngaka, Naimu Jura Tariboy, Naimu Kapol, Naimu Boya Ukanyaga, ukipeja urwala lepato Ujije
was a TNS school. Mashana Madodan, I take no shit than a moment de la part. Clash.